Jesus himself, when he was going, aliweka disciples pamoja, and he told them, he warned against them going out to preach without the power of God. He told them, stay. And in Acts 1:4-8, and being assembled together with them, commanded them that they should not depart from Jerusalem, but wait for the promise of the Father, which he said, you have heard from me. For John truly baptized, and you can read all that, back over chin. Wait for power. Yesu, alikana wanafunzi, for 3 years, 3.5 years, akiwafundisha, by theology, Bible school, akawafundisha, akawatrain, akawaonyesha, mpaka akawapea practicals, and then mfukuze mapepo, akarudi wakashindwa, akawaambia sasa, mngoje, mmemaliza theology na kila kitu, but don't go, wait for. Mbona Yesu mwenyewe alikaa na hao watu aliwaambia wakote nguvu? Because he knew the gospel minus power is annoyance. The gospel minus power is religion. The gospel minus power ni aibu. Ni kujiaibisha tu. Ni kujiaibisha. Bwana asifiwe. He told them wait for the power. Because when you receive power, when you go there, they will know. Hata kama hujasoma, they will know. Hata kama una pesa, they will know. Yes. Money will come. The power will bring the money. Bwana asifiwe. They are to wait for the power. Mwambie mwenzako, receive power. Receive power. Okay, you are a minister, Bwana. Receive power. Mwambie mwenzako, receive power. Receive power. They could not go to minister. In Zimbo, if you cannot demonstrate God's power, don't serve God, don't even teach, don't even do anything. Bwana asifiwe. In 1 Thessalonians 1:5, for our gospel came not unto you in word only, but also in power. But also in power. The gospel came in power. Sasa wewe, ulitoa maji wapi kwenda kupoesha power ya Mungu? Maji ulitoa wapi? Nini ulitumia kupoesha moto wa Mungu maishani mwako? Mwambie mwenzako today. Receive power. Receive power. Receive power. Receive power. Pastor unasema nini? As a Christian, we must demonstrate God's power. When we teach, when we serve God in our daily life, kwa kazi zetu, kwa kila kitu tunafanya, we must demonstrate God's power. In your business, you must demonstrate God's power. The power of God is God for God to be glorified. Hello? Sasa ile ndio mwingine. What are your neighbors and your business competitors? They're busy going to their gods, demonstrating the power of their gods. Now you menyamaza tu pale. Mwambie mzangu waje kuivisha ufalme. Hallelujah. As I finish, which power? Now what power do we need? Mwambie mzangu sasa ni uweza gani tunahitaji? Number one power you need. You need the power to preach and share the word of God. Kila mtu hapa umeokoka, you need to share with the people. Wale mko nao, you need to bring your family. Nimeona mama hapa, wasichana wake. Endelea tunambatiza jina mama Cosmos. Hako wapi mama Cosmos? Hey, bada sikuwe mama. I salute you. Hey, nimeona generation yake yote. Wacha ni kuambi, hakuna furaha kubwa to see your children serving the Lord. Bada sikuwe. That is the greatest. Mina ambiaka mtu, the greatest thing you can ever give your children. Number one, ni Mungu. Wangu msaidi wa juu Mungu. Number two, wapee masomo. Ukiwapea masomo na wapea Mungu waache hata aenda America he will survive. Yes. Are we together? The greatest inheritance I can give my children is God. They know God. Number two, he was a new masomo. With those two, they can conquer the world. Bwana asifiwe. They will be great in the world. Mwambie mwenzako, they will be great. Hallelujah. In 1 Corinthians chapter 4 verse 2, and my speech and my preaching was not with enticing words. Sikukuja kuwafurahisha na maneno yangu na story zangu of a man's wisdom. Na story zetu najua kulikuwa na ndofu. I remember when I used to grow up in church. Pastor wetu amekuja na story. I love those stories. They are very good. They help to demonstrate. Lakini alikuja sema siku moja ndofu alikuwa anaenda na sungura kukunywa sijui nini. Wakafika sungura akanyang'anya ndofu, alafu anamalizia anasema tusikae kama sungura, tukae kama ndofu. I have no problem with that. Bwana asifiwe. Lakini niambie vile nitageuka nikuwe ndovu. Do I need to go to the forest? Bwana asifiwe. That one is very good. Lakini niambie vile nitabadilisha. Niambie vile kukua ndovu itanibadilisha. How it will change my life? How it will help me prosper in my business? How it will heal me?
ajue vile atafunguliwa. If somebody is sick in the church, anataka uponyaji, Bwana asifiwe. And that's why they are saying that when we came, we did not preach about our enticing words and the man's wisdom, but in demonstration of the spirit of power. To be good teachers, to be good Christians, we must have this power to share and demonstrate God's power. Come on, Leo! We're going to have a God who the top of the bone. What does it do? Come on, we're going to have a fungo. Leo, come on, we're going to get a fungo. You're going to have a humanity and you're going to have a fungo. What does it do? Because the gospel is a gospel of power. A gospel of power. There's no way there's a good happen. To end up like a killer, a pacifier. No, wapo that the makeup. No. Hapa tumeshiwata wakima. No. No. Wana sifiri. Hata shetani anajua. Najua lea meyama afriyeri ya yuwe. Maybe ya konoko kwa lake. Not here. Because power is in cosmos. Wana sifiri. Power is in? Cosmos. Sasa staki ikuwe cosmos peke yako. Mamume sana wataka ikuwe ndaniyana. Ukienda job, unaenda na? Power. Ukienda kazini? Power. Ukilala? Power. Sio kuona jura, hindi niyo jura zinarukatuka kwa lake. Niyo kasindia, kinyo kasindia. Niyo shosho alikufa 1930 ya nakutembelea. Ndareka. Mambi mazaku, you need power, my friend. You need power. Unajua? Ushai wakisha stoves, unajua stoves? Ile stoves na hilo umeweka pale, ikai siku mbili ya itumiki, takutaka. So tapata cockroach sinatembea hapa. Hata hizi sikipita sinakuka watu. Na kuwakisha mwako. Nani anaziambiaka siyeni? Hata wewe ukiona shindana na kuchesea, chesea mapepo, unalala mapepo vitu naona. Kazini unaenda watu wanakuchesea. Unaroka unarehoka, Mkristo. Inamaanisha iko stove imeisha mafuta mahali. Iko moto hakuna? Hakuna bwana. Ah bana. Hakuna. You know, some of you, I thank God for all of you, some of you. Wengine wewe ungezaliwa kanisa. Mukadro kanisa. So mungu pitia vitu zingine tulipitia. Mimi nikikuja hii Nakuru nilikuwa nimetoroka ushago sababu ya uchawi. Uchawi. My brother was blind, alikuwa ameanza shule anaitwa Ben, ni mtumishi. Wengine kila mtu alikuwa na ugonjwa wake. Ma uchawi. Huko alikuwa anakutana na uchawi anakuambia, "We. Na akikufanyia hivi, we. Unapiga magoti. Unapiga magoti." But one day, mwambie wenzako one day. I came to Nakuru here. Yes. Na nikapokea Yesu. Akaingia ndani yangu. Mimi nikamwambia sitaki kwenda church. If you are alive, first of all, kill me. I had a heart condition. Na nilijua ni za wachawi. Mimi kataswa nisikule chapo, usikule nyama, usikule kuku, usikule mkate, usikule nikule turungi tu na mboga peke yake, manangu peke yake. Hey, hey. Shetani. Sasa hapa hata ukiweka jama kama hii unaweka hapa leo nimepanda stairs kia. Nasema basi tungeanzia hapa ni kweli baba. Mimi ningekuwa naitisha special man, basi mtafikie manangu, mtafikie. Na resources sio na hii. Sasa when I see Jesus, I told you, if you are alive, see that makariuki anawekelea mikono. Mimi najiombea leo na bora. Na nikaenda kwa nyumba nilikuwa nakaa polisi na ilipale Nakuru. Nikaenda kwa nyumba nikaambia Mungu, I am going to cook tea. Sipo nakunywa na chai. Na nitakula na chapati. Nikikufa, nikaambiwa tatu nakuja mbinguni. Nisipokufa, kwanza kesho niko pale na kuhubiri, naenda kuhubiri pale kwa park. I went. Napika chai, kaleta chai, ndio moja. Napika chai ya majani. Nikati anga, nikaiombea. Baba hata kama nakuja. Nikaiombea. Nikachukua chai ya majani na chapati nikakunywa. Nikasikia utamu mwingine zisikia. Nikamaliza. Nilipomaliza nikasema nilale. Nikasema hapana. Nitakaa hapa kwa kiti. Leo nitakaa hapa kwa if I go to bed, I was staying with my uncle Askari. My uncle was here. He was here. So I said, I'm going to go to the house. I said, Pastor, Bishop Mark, can you be there? If really me propose Jesus, if I die today, heaven. Baba, I'm going to go. If I don't die, tomorrow I'll be preaching. And I
sijakaa kwa kiti. Hakuna usingizi. Nikaona TV. Sasa studio usingizi kuta. I slept kwa kiti. Nikashtuka jirani polisi anaweza kuambia around 3 in the morning kuna wale wanarudi kutoka roadblock ni. So our neighbor akakuja. Banging the door akaingia. Nikashtuka. Ha! Hakuna mtu kuangalia. Naona anafanya. Lakini unajua sasa kufa sio kama nimekufa kama nimekufa. I don't know when I'm dead now. Because I don't know mtu akikufa kama anaonanga. Ninachiona lakini naona kila kitu. Na hakuna mtu anaweza ongea naye. Basi tuna na sasa uchungu. Najaribu ha. Nikaenda nikafungua mlango nikaloki kwa jirani. Habari yako akaipigia nikajua ni kwa hiyo. From that day in Ezra, in that area, nimeokoka Sunday on a Monday. Nilikuwa na ubiri. I went and joined our evangelism team. Nilikuwa na ubiri pale. Nikawaambia nataka kuhubiri hata mimi. Nikasikiza vile wanahubiri. On Wednesday nilipewa ni ubiri. Walikuwa wanauliza nani atahubiri kesho Tuesday, mtu akaiko mkono. Wednesday nani atahubiri? Naona mtu inuni. Kainua. Ndio kila mtu ananiambia. Because nimekuja na ile nimeweka vitu zingine hapa, nywele imewekwa vitu zingine marasta. Na kaa nimevaa chini sile nimechoma taiso mimi nimefunga hapa juu. Ya kesho mimi ndo naubiri. Kila mtu aliangalia. I thank God for Pastor Rumba. Aiona that man of God. Pastor Rumba alisema, "Yes, huyu aliokoka jana lakini atahubiri." Mnaona? And they give me the sermon on a Wednesday. Nilienda huko. Nikamwambia mtu atahubiri nini sasa? Kasoma John my first sermon. Eh, the vibe eh. If you be and I be. Nikama mtu nikikaa. So nikaanza kusoma hiyo scripts. Na nikamwambia watu walikuwa kwa park. Siku hizi imejengwa niona wamejenga hapo. Huko industry. Nikamwambia unaona hiyo mtu yeye? Unaona hiyo branch yeye? Yesu anasema ukiwa ndani yake, yeye ndio mtu na wewe ndio matawi. Alafu usipokaa na yeye, hiyo matawi ukikata inapotea. Bwana Yesu asifiwe. God bless you. One minute, Salom. And my pastor Rumba, I respect that man of God, took from there, akachambua hiyo scripture, na kumbuka akichambua akasema, for you to bear fruit, you must be connected with the source, Jesus Christ. For you to be able to bear fruit, you must be connected. Akaubiri, na akaomba wokovu, vijana wawili wakaokoka. Akasema, unaona, kwa sababu wewe ni kijana Rumbi, maana Mungu ameokoa vijana. Mpaka leo unaona na mbili. Bwana asifiwe. I went to Kisii and told God, kama umeniponya, next is my brother. He had stopped any shule blind. Nikaenda kushako, sijui hata kuhubiri. Nikamwekelea mikono nikamwambia sasa umepona. Uende shule, uanze kuona. Akaona. Eh, umeona? Kuna nini? So he's free up to now. Mahali tulikuwa tumepima, tumeambiwa tumeenda Kikuyu kila mahali, vioo kila kitu, hata tu kuendea. My father was ill. He's a police officer. Nime grow kwa police like me. So when I see a man of God saved in a police officer saved, how watu wapigie makofi my friend. Unajua kofi ni rahisi. Wow, you need double grace. Unajua, I've grown there. So, my father, up to now, anaenda retire mwezi wa sita. Ana retire. Lakini anajua, hajaokoka. Lakini anajua, wokovu. Bwana asifiwe. He tells people, mimi niko hai because of my children. Because wa ule Yesu yao wanahubiri. Na nilimwambia vile anaenda retire, wale wazee wanampotezaka wote wanakunyonga nao, wamemalizana siku sasa. Na mtai unamwambia sasa uende kila bila Yesu. Unaenda nani? Yes. Bwana asifiwe. So the gospel, mwambie mzee the gospel of power. Siku hizi nikienda huko Kisii, those witches wakinyona, they run away. Wale walikuwa wananifanya napiga magoti kwa njia. Wakinisikia, wanafunja vitu wakitembea, wakitoroka. I went there and told my mother, today, tunaenda kwa kusendi huko kwa maduka na tuhubiri. Na tunaenda kumaliza machangu wote. Akaniambia unaongea nini bwana? Umeroga? Nikamwambia no. Nimekuja kudini na wale wamekuwa kutoroka mama. Nikaenda nikaweka kusendi hapo. Nikaanza kuimba. People came. Na nikasema leo wachawi wote wa hii area give you notice. Wale mmenitesa tangu nilikuwa mtoto mpaka saa hii. Notice. Three things. Uokoke. Uame hapa ama ukufe. Mamangu wakanikuta kando. Wame mamu, kaa kando kando. I spoke. And you trust me. Trust me up to today. Those who refused, those shoshos, they died. They died. And I started praying for that village. Yokoke. Nikaanza kuomba kila bomba hapa. Tupea mtumishi moja moja. Let me tell you.
wamekuwa huko they know. Ulikuwa unaenda huko ukipiga makofi watu wanakimbia. Wanakuja kuona wazimu. Siku hizi even kwa nipa, kwangu kwa boma yangu, karibu hapo iko charge. Hata si mhubiri nani. Every boma iko watu wameongoka. Every that village mcha uchawi hapo. Bwana asifiwe. Why? I received power and the wind that gave out power. Mwambie mzako, you received power. Go give out power. Are we together? Yeah. Wengine mnaelewa kanisa, mtapigia maneno. Wengine tulipigia vitu mpaka hii wokovu bila power hakuna haja. There's no need. Hello. Nikiambia kama my wife kuhusu wachawi, tu anasema eti? Tunasema nini wachawi? Na nimekuja nikuonyeshe. Umeelewa hapa Olkarau na Nakuru. Olkarau na Nakuru. Olkarau na Nakuru. You don't know kama I show you where the devil lives. Mara ya kwanza nilipeleka tukaenda kusini na vijana. Wakaona manyoka. Watu wanawaletea manyoka wachao wameshika. Wale waubini waletewa manyoka nikuja nao kutoka Nairobi kila mtu anaenda. Eh? Eti wana manyoka? Mambo mazako power.